kwamba upendo wa mama ni upendo wa kweli. Na ni kwamba mama mmoja asiye na uwezo wa kuona alitembea takriban kilomita 10 hadi uwanja wa Generali Kasam, kaunti ya Kirinyaga, ili kumpa moyo kijana wake aliyekuwa akishiriki zoezi la kuchaguliwa kama mmoja wa kikosi kinacholinda nchi KDF. Rose Wanjiko anasema alilazimika kutembea kwa ukosefu wa nauli. Sharon Baranga na taarifa hiyo. Rose Wanjiko ametembea mwendo wa kilomita 10 kufika katika uwanja wa Generali Kasam, Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Sababu ikiwa mtoto wake alikuwa akishiriki zoezi la kuchaguliwa kama mmoja wa kikosi kinacholinda nchi KDF. Washington Murimi hakutaka mama yake afike hapa kwa sababu aliona atasumbuka kwa kuwa hana uwezo wa kuona na hakuwa na nauli ya kutosha. Sasa nimetoka nyumbani kutoka saa 11:30 juu nikunje huku kwa Kianyaga. Juu mtoto aliniambia anataka kuenda unjesi. Sawa, wakati nimekunja huku, nimeomba Mungu kwa maombi achukue huyo mtoto wangu achukuliwe huko kwa unjesi. Juu anataka asaidie familia yangu. Wanjiku anaishi katika kijiji cha Gatugura, kaunti ya Kirinyaga, anasema alifika hapa kumtia moyo Murimi na kumuombea. Kasi nafanya nyumbani ni ya kutengeneza detergent shop na hata masaji nafanya watu. The number of candidates here is highly considerable and we are hoping to get the cream from these divisions. Wanjiku anasema mumewe alimuacha mwaka 2013 alipopoteza uwezo wa kuona uliosababishwa na uvimbe akilini. Sharon Baranga, TV 47.